hapa. Sasa wewe, wewe unamwona mlango hivyo. Wewe nimekuwa nikutafuta mara mingi sana na sikuoni. Wewe unakuja kwa kwani si nimekulipa, nimekutumia. Leo umepatikana. Eh? Asoro. Tena asoro kuna deni. Asoro. Nini landlord? Nini landlord? Yaani hata ulipangi rent hapa kusema tu kweli asoro. Sasa mimi sina huwa nalipa rent after every 2 years. Ujauri utawacha. Unajua mimi hii ni nyumba nilijenga na loan kusema tu kweli. Niheshimu tafadhali. Sasa ni kuheshimu aje? Hii sasa kati ya rent na chakula gani ni muhimu? Hapana, hata ndo. Okay, rent na chakula. Okay, chakula na mahali pa kulala gani ni muhimu? Nipatie pesa. Afadhali nisilale njaa lakini nikose kulipa hiyo rent yangu. Nipatie pesa nataka kwenda first floor. Pesa yako sasa. Miezi 7 sasa. Sikulipi sahi. Asoro miezi 7 yote. What the people postpone that for nini? To postpone the okay, okay, nipatie basi. Kwanza sahi umekuja saa ngapi? Niko na customer pale nafanya anaweza ingia sahi. Hata sahi umekuja saa ngapi? Sahi sahi ya kukuja. Usilete excuse a nomination. Najua kusema wao siji nomination. Sasa wewe nalo nikuulize. Kati ya chakula na rent gani? Ndio nakuuliza kati ya kulala na chakula gani muhimu? Baba lango. Baba lango. Nipatie pesa sasa. Pesa yako ndio sikupesa hii. Sasa unipatie. Sisi kupati tutaona vipi chief nimesema usiniite chief tutaona vipi tutafanya lakini pesa ndio sikutaki kukupea saa hii yeah. Tutaongelea hiyo mambo kwa simu wacha bwana yangu atoke nini atoke kazi bwana yako gani wewe unaanga bwana bana wacha kudanganyisha watu kwenye bwana sasa mimi si msichana mimi na wao watoto nimepata wapi na nimesikia sema fulani anasemekana wanaume wanaingia kwa nyumba sana sasa hiyo inakuhusu wapi unataka pesa yako au una juu hii gate hapa kuna mtu aliweka hapa juzi Range Rover na akaingia hapa naona rent. Unazaje leta na mko na magari na una rent. Sasa wewe kama unanitaka sikutaki na kutakia nini bana mimi niko na bibi. Lakini tunaweza ongea. Ndio maana huwa hiyo pesa yako tutaona mimi nitafanya. Sasa utanikatia. Rent juu miezi 7. Sasa tukiingia pale inakuwa nitakupunguzia miezi 3. Unaona? Si unajua ndio maana huwa nakupenda. Eh? Unaweza unanipenda? Eh. Si kama bibi yangu yuko huku. Ni kama yuko. Tu fanye hivi. Haina shida. Tu fanye hivi. Hata wewe pia umeona. Mimi kitu sikwe mtu mwingine asiongelee. Mtu mwingine asiongelee. Yule kwa pia. Ndio. Wewe ingia kwa hivi. Mambo na nini?